Waziri wa elimu bwana Ezekiel Machogu wakishirikiana na katibu wa elimu hapa nchini bwana Belio Kipsangi wakati wote kuanzia sasa hivi Jumatatu tarehe 16 Januari mwaka 2023 wanatazamiwa kutoa habari kuu inayosubiriwa na wengi. Taarifa za kuaminika ni kuwa waziri huyo wa elimu atakuja moja kwa moja kutoka Kenya Institute of Curriculum Development KICD kuachia taarifa zake zinazosubiriwa na wengi. Bwana Machogu anatazamiwa kuachia matokeo ya Form 1 Placement Selection wanafunzi wa KCPE mwaka uliopita kuweza kujua wameweza kuitwa kwa mashule yipi ya sekondari baada ya matokeo yao ya darasa la 8 kutangazwa Desemba mwaka uliopita. Bwana Machogu aliweza kutangaza kuwa wanafunzi wote hapa nchini walioweza kufanya KCPE kutokea yule wa kwanza hadi yule wa mwisho watapewa nafasi ya kuweza kujiunga na shule za upili kuweza kuendeleza masomo yao. Wazazi, walimu pamoja na wanafunzi milioni 1.2 waliofanya mitihani yao ya KCPE wamekuwa wakitegea matokeo yao kuweza kuona zile shule ambazo wameweza kuitwa kwa hamu na hamumu kabla ya muhula wa kwanza kung'oa nanga mnamo tarehe 23 Januari mwaka 2023. Kwenye habari zingine za kusisimua ni kuwa chama cha NAT cha walimu tawi la Nyandarua wametaka serikali kuu iweze kubadilisha lile jina la Junior Secondary School liweze kubadilishwa hadi Senior Primary School ndio wanafunzi wasije wakadharauliwa na wale wanafunzi wa Senior Secondary School hapo mbeleni. Hata hivyo, wazazi wameweza kupingana vikali na hatua ya serikali kuu kuweza kutaka kuongeza karo ya Junior Secondary School, wakisema uongozi wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Rais William Samoei Ruto wanafaa kutafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kutafuta hela za maendeleo hapa nchini, wala sio kutafuta kutoka kwa wazazi.